Thank you very much. Kwa majina naitwa Gumre Divanda Onyango. Na nimefurahia sana kwa shughuli ya leo. Tumeona gavana wetu mpya Gumre Johnson Sakaja. Bojata tumeja kama Gumre Johnson Sakaja amekuwa akijitambua kama na Gumre sana. Tumemwona akifanya kazi ya kigrow pale akiwa National Assembly, ingia senator, hizi ni governor. Of course, bills amepropose ni bills zenye imesaidia watu. Na aliperform duty yake kama legislator na kazi politisha. Kwa hivyo tuna imani kuwa ile Nairobi tunayoitaka ambavyo anasema ataiwakilisha vizuri sana kama gavana. Sekta yetu ya afya, mimi mwenyewe nina taaluma kidogo ya udaktari na nimeona ya kwamba sekta yetu ya afya hapa Nairobi, mahospitali zetu hazina madawa. Kama mahospitali zetu zitapewa madawa, unajua wanasema a healthy nation is a focused nation. When we have people who are healthy, then they'll be able to work and make our Nairobi great again. Otherwise, what you are doing is to wish him all the best. Na hivi sasa pia kama gavana wetu ambaye ni gavana ambaye ameapishwa leo bwana Johnson Sakaja, haswa kabisa wa Kenya wanafuraha kabisa, walikuwa wanangoja gavana kuapishwa. Na hivi leo basi matarajio yangu haswa kwa gavana Sakaja ni kuchapa kazi, manake hapa Nairobi, ukiangalia Nairobi yenyewe kwa ujumla ni chafu. Ukiangalia kuna takataka mingi sana haijasafishwa. Na hakikisha kwamba rafiki yangu unanitahakisha kwamba kulingana na hiyo swala la governor, atahakisha kwamba rafiki yangu anashughulikia usafi hapa Nairobi. Today vile tumekuwa hapa swearing in ya governor, tunataka kushukuru sana wananchi wa Nairobi kwa kumchagua na kuona uongozi katika kijana. Kwanza kama vijana tunasikia furaha sana kwa sababu we are going to be led by young mind, by young person whom we know will go and do what we want on the grassroots. Na jambo lingine pia jam imekuwa mingi sana hapa Nairobi. Kwa hivyo kama atakuwa na ile malengo zaidi ya kuzuia jam hapa Nairobi, itakuwa jambo la busara kabisa na tutafurahia kabisa. Mimi kama kijana ningependa kuomba sana aweze kushughulikia kazi kwa vijana. Aongeze kazi kwa mtaani kwa sababu vijana wote si sawa. Kuna wale wamesoma, kuna wale hajasoma. Kwa hivyo we cannot atuweze jifanya kama wanataka tu kazi ya ofisi peke yake. Kuna wale vijana wenye hajasoma aweze kuongeza kazi mitaani kwa Nairobi, waweze kufagia town, the woman ameongeza kazi, town inakuwa safi. Kwa hivyo atakuwa amepeana kazi na pia amefanya kazi, town imekuwa safi.